Habari yako mama je? Nzuri sana. Nataka nichelewe kukushia gari yako. Asante. Okay. Usicheze sana usahau kwenda nyumbani. Mama kwa yupo? Niko poa. Salimie na mtoto wenu mdogo ajabu. Niko poa? Eh. Sawa, msalimie pia. Mbe ndampitia. Bye. Haya, msalimie mama. Mimi na nyinyi ama mtu mtiaji ni mtu
kitu gani. Mtia jinsi niko na ndio watu mambo ya mtu. Badala ni shughulike kipi yangu na shughulika mambo yangu. Uzi mtiaji. Na mtiani mtiaji uza mtu wapi? Siko baba. Eh? Sasa hata nikuulize, nani ana kitambo? Nani ana kitambo? Kila mtu akona ID. ID naye sasa huyo mzee anasema mtiaji gani na ID niko nayo. Sasa wao jangwa anatuambia nini na ID ndio ikipara tunayo baadaye manze. Eh, yeah, pia mimi na ID nini? ID yangu si hii hapa. Sasa tunaficha ama siri buda. Ndio hii ID hapa iko. Iko ID yangu iko hapa buda. Sawa. ID tutaficha. Iko ndio hii. Si ni wa Kenya jamaa, sawa? Eh, yeah, ID iko. Ndio wewe. Wewe uwakamsoro. ID utasemaje sisi wa Kenya na ninabe ID? Utasemaje ati sisi wa Kenya? Buda wewe wakamtiaji sana. Mimi mtiaji sijakataa, lakini si hata mtu kwa nafasi ya kujitetea. Ama ni aje? Sasa hata nikuulize swali. Kile ukienda kuchukua ID, ulienda na nini? ID ya Buda? Ya Buda. Na nini birth certificate yangu? Birth certificate. Eh, yeah, lazima hizo vitu mbili nilipeleka. ID yako na ID ya Buda na birth certificate yangu. Ni badia na kwa jana hiyo sababu ya budangu ya matangu. Ni nini ingine gavai juu kukuhusu ile mimi na niambia mimi nitakuwa mtiaji. Si wewe ndio ulitimezeshea? Wakati umepeana ID wewe pia na kila kitu. Ukisema mwambie baka kwenye. Ukisema mpaka ule yako ndogo. Serikali inakujua. Ama ndio. Yeye. Yaani ni watu.